Kwa hiyo tunashukuru sana Wizara ya Ujenzi kupitia wakala wa ujenzi wa barabara TANROADS kwa kweli kwa kuamua kuja kujenga huu mtaro. Ni kweli haukuwa kwenye ile component ya barabara ya Sakina Tengeru, lakini nakumbuka Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa alipokuja tulitembelea tukaona hali halisi na tukaona kilio cha wananchi. Kwa hiyo tunawashukuru sana Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS kwa kuleta kiasi cha fedha cha milioni 295. Na uhakika kama mwenyekiti wa kamati ya maafa ya wilaya kwamba zile changamoto sasa zilizokuwa zinaletwa na mafuriko ya hapa na pale zitapungua kama hali ya hewa haitakuwa na ile tunasema mabadiliko ya tabia nchi, kwamba kutakuwa na mvua kubwa kama zile za El Nino. Kwa natarajia mtaro huu utasaidia sana kutatua changamoto ambayo ilikuwepo. Kwa naamini wananchi wa Ngarenaro sasa kupitia serikali hii ya awamu ya tano watapata nafuu, wataendelea na shughuli zao. Ni kweli kuna baadhi wamejenga kwenye mikondo ya maji kutoka zamani, lakini naomba nitoe tu wito na maelekezo kwa watendaji wa kata wahakikishe hakuna ujenzi mpya ambao utaendelea kwenye eneo ambalo liko karibu na mtaro huu, ili mtaro huu endelee kudumu. Lakini pia elekeze pia kuna wakala wale wa mazingira tunaita, waendelee kuhakikisha kwamba hakuna uchafu ambao unaendelea kuwekwa kwenye hii mitaro, ili mitaro sizibe na maji yakaingia kwenye makazi ya watu. Ni mtaro ambao unagharimu hela nyingi sana za wananchi. Milioni 295 out of budget ni hela nyingi sana, lakini leo zimeletwa na serikali hii ya awamu ya tano kuja kusaidia wakazi wa Ngarenaro ili waweze kuepukana na changamoto ambayo walikuwa na inakabili kwenye hili eneo, kuhakikisha kwamba miundombinu hii ambayo tunasimamia value for money ionekane hapa. Lakini value for money itakuwa haina maana kama wataendelea kuiharibu wao wenyewe. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwamba huu mtaro ni wa kwetu sote, sio wakazi tu, ni wa kwetu sote kama wananchi, kwa sababu haya maji yanatoka kule Mlima Meru. Sasa tuna jukumu la kutunza, kuhakikisha kwamba mtaro huu unaendelea kudumu, unadumu. Na kwa kweli tutachukua sheria kali sana kwa wale ambao wataonekana wakiharibu kwa makusudi mtaro huu, kama kujenga kwenye karibu na mtaro, labda kuharibu kwa namna nyingine yoyote, labda kuweka uchafu, hiyo hatutaruhusu. Kwa hiyo tutachukulia sheria wale wote ambao watajaribu kuharibu. Fedha zao nyingi sana zimepeswa hapa. Kuna mita 313 mpaka kufika kule mto Ngarenaro. Tunajaribu kuboresha kwa sababu maafa yalishatokea, watu wamejenga kwenye mkondo na ni wengi, lakini nafikiri baada ya kurekebisha utasaidia sana, na gharama zake ni takriban milioni 295 bila VAT. Ukichanganya na VAT iko kama 300 na kidogo. Kwa hiyo na muda wa tunajaribu kupambana na muda wa mvua. Kwa hiyo makubaliano ni miezi miwili, lakini kwa spidi ninayoiona na idadi ya mafundi, nafikiri ndani ya mwezi mmoja na nusu tutakuwa tumekamilisha. Changamoto kubwa, watu kama nilivyosema, wana block mkondo, labda kwa kutojua mpya kule tuliongeza box culvert, na hiyo ni kwa sababu catchment imeongezeka kule ng'ambo ya pili. Pia makazi yamekuwa mengi ambayo pia hayako kwenye mpangilio mzuri, kwa hiyo maji yanayovunwa na yani maji ya mvua yanayovunwa kule juu kwa vyovyote yatakuwa mengi. Kwa hiyo mwanzoni kulikuwa na culvert ndogo, lakini eneo hilo hilo tulichofanya pale ni kupanua tu na kuweka culvert kubwa ili kukidhi haja. Tutaendelea kuelimisha kwa sababu pia katika kupitia ukaguzi wa kazi tulikuwa na Mheshimiwa DC na watendaji wa eneo hili. Nafikiri tutashirikiana nao kwamba kazi itakapokamilika watunze mfereji, waache kumwaga takataka, maana wengine watabadilisha kuwa dampo. Kwa hiyo tatizo litabaki kuwa pale pale. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia matumizi, kutoa elimu na tuone wananchi wanapata kufaidika kwa kiasi gani. Serikali, mkuu wa mkoa alikuja hapa na kutoa maagizo kwamba mtaro huu ujengwe ili usije ukaleta madhara tena kwa wananchi baada ya mafuriko yaliyopita kuleta madhara. Tunashukuru serikali sana
na hasa viongozi wa serikali ya awamu ya tano kwa sababu wakitamka jambo lazima litekelezwe. Na tunaona mtaro huu unajengwa vizuri na tutahakisha tunausimamia, tutahakisha kwamba kuna kuwepo na ulinzi na usalama, kuhakikisha vifaa vinalindwa na watumishi wanaofanya kazi hapa wanalindwa vizuri. Hiyo hatutaruhusu kabisa upinzani wa kutenga wa kujenga mtaro huu kwa sababu mtaro huu una manufaa makubwa zaidi. Watu wengi sana wamepata shida ya maji ya mafuriko yaliyopita. Kwa hiyo hatutaruhusu mtu yeyote kupingana. Ni lazima wananchi wa eneo hili na tuliwatadharisha mwanzoni kwamba mtaro utakapokuwa unajengwa wajue kwamba lazima utapitia maeneo yao ambayo yatachukuliwa na mtaro. Kwa hiyo wako tayari kukubaliana na mahali mtaro utakapopita ili maji yaweze kufika kwenye mto.